nimekuwa hivi majuzi nijua nyinyi na wake zangu. Ikiwemo heshima ndio kitu ya maana katika hii maisha. Lazima umpe mwenzio heshima ndio tuishi kwa amani. Maana isha kwa familia yako. Kabisa. Sasa pote. Sikiza. Wewe ndiye mke wangu kwanza. Naona hiyo. Na huyu ndiye alikuja kuwa barafu kidogo ya moyo wangu. Maana tukikubaliana kidogo mimi nishakuwa moto. Au hujakuwa moto. Lakini kuna ile majukumu yetu na ile mambo ambayo tunaendelea kupanga. Yeye atakuja pia pale na kusaidia tuweze kufika level nyingine. Tunaelewana? Kwa hivyo itabidi nimekuwa nikiona minongono ya hapa nikana kwamba nataka kunipea chini kidogo kuhusu mama mkubwa. Tunaelewana? Mimi daima siku zote sijatamani sijui nitaita nini. Sijui perepere eti pale kwa kona tunaongea huyu. Tukienda ile saidi ingine tunaongea huyu hapana. Kama familia moja, itabidi tuendelea kusikizana na kwa amani. Na mimi nakubali, tuishi kwa amani na upendo. Lakini si unapenda huyu bibi yako sana kumheshimu. Nimesemaje? Nyinyi wote mna nafasi ndani ya moyo wako. Sasa, nafasi yako yaweze akaizimba. Vile vile nafasi yake yako yani wewe yeye aweze akaizima. Sawa sawa. Kwa hivyo inabidi nyinyi wote mko wawili. Nyote mna nafasi. Kwa hivyo ni vizuri tuishi vizuri kama wewe utakuwa unakaa kwa mkono wake wa kiume, mimi nitakaa kwa mkono wake wa kike. Hivyo hivyo na kila mtu akitembelea leni yake basi hakutakuwa na itilafu. Hakuna tatizo. Tutaenda mbele kama familia. Watoto wako ni kama watoto wake. Hivyo hivyo watoto wake ni kama watoto wako. Na unalala siku nyingi kwake. Nyumba ni moja jameni. Kwa kitanda yangu unalala siku moja na kwake unalala siku mbili. Nategemea. Sasa wewe ni mwoga mwoga unajua. Huyu anateta kwamba wakati mwingi nakaa naye kitanda ile yetu. Lakini sio namuelewa huyu mtoto mdogo wa juzi juzi. Nikisongea kwake hataki usikie tukifanya yetu. Yeye tu anaumika akisikia venye tunasonga huko. Hii ni mambo ya familia tu. Mambo ya familia. Ama sote tu tutengeneze kitanda moja kubwa tutajaribu tutengeneze tulale wote wote. Afadhali hiyo basi ndio aridhike. Kweli eh? Wow. Can you kiss me my darling? Kwa wakati mmoja. Wapi? Tulieni. Niliwaambia kwamba hapa mimi ndio naweka hapa na mambo iko sawa, nitaangalia kila kitu. Na mimi najaribu kuambia ni kwamba mimi nimehakisha nimeangalia kila mahali hapa hakuna nyoka. Mbona unasema nyoka? Siwezi damana kuna nyoka. Ama ni ile mambo yako sasa umeanza wewe? Hapana. Una wivu ni na mwenzio hapa? Wewe nakujua vizuri, unajaribu ku create story hapa na mimi sitaki. Nyinyi na wacha hapa nyinyi muongee mtusuluhishe mambo yenu. Kama hamtaki tufanye vile tukubaliane ile siku nyingine. Nyinyi juaneni kwanza. Mimi hapo sipo. Sawa sawa. Si ni wewe ulituleta hapa. Sitafuti. Mbona unatuache sisi wawili tena? Pia nilijaribu kuwakalisha chini. Tukaongea, tukazungumza mazungumzo yetu yote ikakuwa sawa. Tukasema kwamba hakuna hiyo kuna ile. Sawa sawa. Sasa mwenzio hapo anajaribu kutengeneza story adili jo adili kuja adili fanya nini? Sasa nyinyi kumbalianeni kwanza msuluhishe tofauti zenu maana tulijaribu kuongea nyote mkishamaliza basi niite.